Mimi ni mkaaji Mtondia, naitwa Sidingonyo Kinzano Mainge. Naishi, kazi yangu ni ya kuuza mnazi. Nazunguka hapa kila mahali kutafuta riziki ya wanangu. Sasa hii polisi wameingia kati ya nyumba yetu, hatutaki tufanye kazi ya biashara ya pombe. Na mimi kazi yangu ni ya kuuza mnazi. Sina kazi nyingine ambayo nimeandikwa. Ni kufuatiliza kuangia kwa mama ngangari mimi, kusudi watoto wangu wapate madini yao. Sasa hii asikana watu waangalia sisi ngangari hatutaki tufanye biashara. Na mimi sina mwanamume ambaye anaweza kunisaidia. Ni biashara yangu ni ngangari kusudi takuwa watu wangu wao wahuni kwa kuwa wawizi. Kusudi watengenezee kusudi wafanye nini? Wapate haki zao. Sasa hii serikali hataki tufanye kazi. Tukule nini? Gavana wetu Kingi, uwe imara tu utatusaidia. Bati ya hivi ambao tunafanyika sisi, tunadhulumika na askari. Bado tunadhulumika sana tuwaka haki zetu. Wanakuja nyumbani kwetu wanatuvunjia machupa yetu kwenye mapombe, wanatuvunjia pombe, wanatubia mnazi, wanawaona mwaga mnazi, wanatubia pesa, wanatubia pombe, wanatubia nini simu. Pesa zetu wanaenda nazo. Wemba ambazo tumetafuta riziki tunaweka ndani ya nyumba kusudi tuwakoole watoto, wanakuja wananyasa sisi wanaenda nazo. Wamepanga tufanye kazi gani tuwakoole wayatima ambao hata sisi hatukuolewa. Hatuna wanaume sisi ambao tumekuwa wanauza kutufanyeni kutusaidia. Pesa zetu zimeenda 17,000 ameingia nyumbani kwa dada yangu ambaye tunafanya kazi pamoja. Wakatubia 16,000. Wakaenda nazo. Kasaya Ngonya amebwa 11,000 na tunafanya kazi pamoja. Pombe yake na yangu tunaweka pamoja. Mimi nafanya kazi ya kuuza mnyama. Wachukua nyama wakazitupa. Nilikuwa nifanye nini watoto wangu mimi? Gafa na watu Kingi kwa imara sisi. Ujua Mtondia imeingia kimbaya. Ufutoe msaada kutusaidia sisi ambao tunaweza kuomba tunajitafutia. Tutataka chakula hapa tukaenda ni ya nyumba. Bila hivyo tutakuwa ngangari na askari. Kansela wetu hatumuoni. Ameambiwa ameathirika yuko Nairobi. Tumfuata wapi sisi sasa hivi? Hatuna tikiti kwa Nairobi kutamwambia kuna mishi. Mungu wetu hatumjui ni nani. Tufanye nini sisi? Kuwa imara na sisi. Kuwa tunajua sisi tuko hapa. Wananchi wanataka chakula. Utusaidie kabla hivyo tutakuwa ngangari na askari. Wakituumiza tutawaumiza. Tumechoka hata sisi.